Kakati banumulese baachi. Waashi wetu jam muziki mubaleta. Ne mukwano tubaleta. Wetuwa tulete ndongo, gundi ya singa, sindi mumuleta mumudi pana wawo. Tuwa tugamba Sheebah imba bulungi ne mugamba oyogera singa waliyo sindi. Na waliyo sindi. Kana tuwa tugamba sindi ya ino mukwano. Sindi wabali mubi ya mukwano afika tuleti bano. Bani. Basi spice. Awa kolashi. Betuta kakasa mkwano guwa wiki. Abebe lele yo munaku yawe. Baanza tibali munaku. Nika tusa kufayo kutubu uli antono ya mbesa besa. Nesi paisi mwagana mga nyikulaba. Mwina maso na yete mula ba. Ani. Kuse mlana ba bodyguard. Hey. Kufakasho ni wabifana ni wade tobidaba. Yabade yeka. Nibambi echinchenja gala kumaneja wa spice wa mkuma. Ne wola mambuno it is a personal time. Roja abera wo. Wava agenza kuzivakesho niye yo, brandi yo jikuma. Mwagala nyo wambi roja, kuma brandi. Zena baku love. Love irabika. Rema ya yimba, akayimba. La inye ye, gende, tia ya nyumi na nyo. Simawa, Chobola omwana. I'm forgetting. Simawa, tuasibo uluombo luafe, but obomu akawone kaitamu. Chama, simawa tuasise chama. Lafunge unya, lafunge lalika. Omwana chiwana omutiangana. Kwa mkubuli. Nuhu uja bangesu. Seee. Alu mwana inembo ziyampe tajita kumpeo na ngamba kati ainalisti ye. Wa manyanti katikuwe furukuta. Ainzo kubwa muizi oya tamkiza kumusembelida. Ainalisti ye. Ya jino otinga. Nenga kale sindi banaye kafidi yako wetwe wetu wakafunye. Mabaga muno sindi blouse yo kaji ya bademu. Nenga mbira jali mu, wala mbwali mu, yeta agempewo. Majaja mbaba kuzalate mbuto nga zili mu Gomez. Bibi ya datu, bibi ya kubi ya kati. Eyo msana mu. Yeta wabira babira nga muwita. Banga mbwali mbwali mchala, banga mchala abira urubuto, abane bugu. Siwe Sheebah. Ekalu nano nyampewo. Cinderella baby. Cheo, nengamwe kwa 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 k